Aikari a gicigo kia ubunge kia Mumoni kaunti-ini ya Kitui hakuhi na ndemu ya Kiambere ni mamenereirie gutharirio Micii yao ni ruhonge rwa TARDA makiuga riu matire gwa kurora. Ona gutuika aikari aya ni mahetwo nutithi ya guthama maugite matiraingatwo migunda-ini ino na kihoto magiciriria kuri na andu kiumbe marenda kwiguna oene undu uyu riu ugithie na mbere na kumarigithia. Kuna ile mipango imepangwa na ile mipango ambayo imepangwa hapa ni watu waanze kulima wale wakubwa wa TARDA ndiye. Kwa hivyo tunaulia serikali wakaweze kuingilia na wakaweza kusimamisha jambo kama hili. Micii undu umwe na thukuru cia muthingi itharitio rungu rugitiri munene wa mafitha a forithi aikari magikaya indo ciao guthukangio ni mbura hindi ya umomori ucio. Tuko na watoto wadogo wengine hata wajiwezi, tutawapeleka wapi? Ile serikali ukisema itakupatia chakula ni kilo moja, hiyo kilo moja inaweza saidia mboma namna gani? Kilo moja kwa mwezi moja inaliwa kwa mwaka inaliwa kama kitu ngapi? Ikinya riri ni rimenereirio ni murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Kithumuoni akiuga arutwo na aciari ni megukorwo na ihinda iritu ria gwetha thukuru weru guku akihoya thirikari kuingirira na kumateithiriria. Ni issue ambayo tunaona ita affect wanafunzi kwa sababu tunapaswa kuja kufungua muhula wa tatu, na ni dhahiri bayana ya kwamba watoto ambao wako darasa la saba ambao tunakusudia kuwa hao ndio watainiwa wa mwaka ujao, itakuwa vingumu sana kama mwanafunzi atakuwa transferred kutoka shule moja kwenda ile nyingine, ila hali tayari shule zile zingine mwanafunzi ataweza kupelekwa watoto walikuwa wamefundishwa, na si kawaida ya watoto kupatiwa transfer hasa mula watatu. Aikari maugete uyu ni murigo murito uigiriirwo ciandaini ciao ona thengia ya morito maria marikuo ma murimu wa COVID-19 makiuga maheirwo ciringi 300 cia guthama mbeca iria kuringana na ugutiri undu ingihota kumateithiriria. Rais alikuwa amesema hivi, mali mtu yuko kuna corona asitoke hapo. Akitoka hapo atasemekana ameenda wapi. MCA wa wadi ino augete ino ni ndeto ya kumakania agitariria riritirio hinda riria riagirire ria kuhamurithia aikari na makiria mauguo akauga kuri na aikari matari mugunda-ini wa TARDA meguthinika kuona mihaka ndionanitio wega haria mugunda wao ukinyite. I was also amazed by the many police people who are deployed in a very small region. Over 400 police people, policemen, were deployed in the region. And what I want to say is that as area member of the County Assembly, I cannot support such activity at a time like this one. Hadu ini Hakameme TV, retoria kwa nuwabui, wajuguna.